إنما الأعمال بالنيات. Manake ukiangalia riba kabla ile la kusema uongo ndio ni katika madhambi makubwa minal kabair. Sasa na ayati zimeonyesha ahallallahu albay'a wa harrama ar-riba. Halafu vile vile katika katazo la riba kwenye Qur'ani kwamba mtakapokuwa sasa mtaka kutubia, kwa hiyo wadharu ma bakia min ar-riba, yani kwa maana kwamba riba sasa kwa sababu falakum ruusu amwalikum, mali yako katika kuitoharisha ubaki na ile rasilimali ambayo umeanzia kazi au rasilimali ambayo ulipoanza riba. Je, umehifadhi wakati wa kufanya riba ulikuwa kwenye akaunti una kiasi gani? Hivi vitu kwanza natakiwa uvielewe. Inaweza kuwa umeanza biashara ndogo ndogo, labda umeanza biashara ambayo inaonekana iko juu hardware, ikawa hukuchukua riba. Allah amekubariki mpaka sasa ukaona wataka uwe mwamba fai katika matajiri, uwe mkubwa, ukashauriwa usifanye muamala wa riba, ni haramu, ukasema potle ambali liwalo na liwe. Sasa je, kama ni kipindi hiki ambacho baada ya biashara zako ulizifanya kwa njia ya halali ndipo uliingia kwenye riba, au riba ilianza kwenye asili iliyoanza biashara tu riba, au ule wakati wa biashara tu uliona ukakope mikopo ya riba? Na kama ulikuwa wenda kukopa mikopo ya riba, ile exhibit ilikuwa ni nini? Hivi ni vitu vinatakiwa vijulikane, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwa wanaotaamali na riba aangalie rasilimali yake aliyoanzia mambo yake au ile ya halali aliyokuwa nayo, halafu ya riba aitupile mbali. Mimi nilichokiona katika kusoma fiqh, wanachuoni walivyozungumza, ikiwa mtu amechuma mali, ikiwa ndani mna halali na haramu, ana mali ya halali alafu ikaingia riba, ile mali ambayo ni ya haramu katika walivyosema wala ilmu inda Allah, ile mali itupwe. Swali linakuja, njia ya kutupa ni nini? Ni kutumia katika vitu ambavyo sio msikiti, kwa sababu msikiti hautaki kuingia mali yoyote ya haramu. Hata hili Maka wale Makuraishi walilielewa, wakasema jamani, sisi tunataka kujenga Al-Kaaba lakini tujenge mali ya halali. Na kwenye Qur'ani imeeleza, sina haja kusema sana kuhusu ambao wanaamirisha misikiti ya Allah. Man amana billah, ni wale walioamini Allah wakawa na haki, hawana mali ya haramu. Sasa kama mali hii iliyoingia riba, kuna ambayo ni halali ilianza haina riba, sisi tutatoa ile ambayo imetumiwa riba. Riba namna ya kuifanya wamesema kwamba isiwe ni chakula kinacholiwa, manake usiende kuitumia ukasema nenda wapa mayatima halafu anatia kwenye matumbo yao. Alladhina yakuluna riba la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabatu shaytani min shaytanu min almas, hailiwi isipokuwa. Wameeleza baadhi ya njia, tatoa mfano. Kwa mfano barabara zetu kwenye miundo mbinu, usimpe hela mtu usiku kanunue mawe vifusi, zile hela uzitoe zile, halafu mwaga mawe, itakuwa ni sawa sawa, hela inakanyagwa, lakini inakanyagwa kwa manufaa, kwa sababu mali nyingi ambazo zinabadilika hata kutoka kwa watu wenye dini nyingine huwa asili yake ni kama vile pombe imebadilika kwa siki. Pombe ni haramu, lakini ikibadilika kwa nafsi yake, takhalalat bi nafsiha, inakuwa ni halali. Kwa hiyo ni kufanya mali yako uitupe kwa njia ambazo hata kama zina manufaa. Hivi ndivyo walivyoeleza sasa hivi, lakini bado limebaki
swala ya muamala wa riba ni haramu kwa vyovyote vile, haufai kabisa. Na anayetumia riba akhera atajulikana kwa jitumbo kubwa, hawezi kwenda, anaseseteka. Yatakhabathu min almasi, ni kama yule anayeseseteka, yule ambaye amekumbwa na shaitani, huwa aenda ovyo ovyo kama mlevi, na utajulikana kwa tumbo lako. Kwa hiyo njia ya kufanya itupwe kwa njia hiyo, lakini sio waitupa kwamba ah, maadamu riba, basi kama ni riba tupe sisi tule, na wewe pia utakuwa unakula riba. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu riba ilivyokemea, imetoa laana, laana Allahu akila riba wa sharibahu wa mukilahu, anayekula riba, anayekunywa, anayeandika, wakati bahu, alikuwa yuko mtu kati ambaye anakufanya wewe na kukopea riba, atapata madhambi. Na vile vile anayeandika receipt, what, hili lieleweka kwenye riba. Kwa hiyo njia ya kutahalal ni kutafuta sehemu, au labda kuna chimbwa vyoo, vyoo vya jamii. Vyoo vya jamii kazi yake si watu kutia nini, eh, vinyesi, kutia mikojo na vitu vingine, ni hela imetumika. Wale walio chumba choo, kama walilipwa kwa hela ile, ile hela imebadilika, imekuwa halali kwao. Lakini kwa wewe ndio umeitupa, sasa ile hela inatiwa mavi. Hilo ni jambo ambalo la kusaidia. Lakini wewe usiwe nayo ikawa unakula, ukila unaumia, unakula moto. Lakini ukenda chimba vyoo vya jamii, umeangalia mashimo, kama baadhi ya sehemu zetu saa nyingine hazipati huduma, ingawa wizara ukijenga wanakuambia mbona umetuingilia, hela zenyewe za riba nimeona nitupe mawe. Sasa kama hamyapendi, katupeni mfanye vingine, lakini wewe mbele ya Allah umesha nini, ushaipukana na kosa lile. Kama umetumia uongo, aljiha munfaka, maana wewe umesema uongo na mali yako ni halali, utapewa madhambi na utapata madhambi kwa uongo wako uliofanya. Na katika kitu chenyewe utakachoadhibiwa, utapata, hutapata baraka kwenye mali yako. Na hadithi ya Hakimi ibn Huzam alipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayana burika lahuma fi bai'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqati barakatu bai'ihima. Albayani bil khiyari, wanaofanya biashara, kwa hiyo bayani ni anayeuza na anayenunua, wana hiari. Sasa sawa khiyari ile, khiyari almudda au khiyari almajlis. Khiyari almudda ni watu wanaonunua gari, nakupa guarantee miezi sita. Hii inaitwa khiyari almudda. Baada ya miezi sita, kama katikati ya miezi sita imeharibika, wasema bwana kampuni yako mbovu. Na khiyari almajlis ni kama bai almuata, wanuuzia matikiti, kumbe matikiti mabovu, wanuuzia samaki wameoza. Sasa maalam yatafarraka fa in sadaqa, wakiwa na ukweli, wabayana, wakabainisha aibu, bwana yeye nakuuzia kiatu, hiki kiatu bwana cha mtumba lakini kimeliwa kidogo, hiyo au wa, fa in sadaqa wabayana, wakabainisha ile iliyo kwenye bei, burika lahuma fi baihima, watatiliwa baraka kwenye biashara yao. Wa in katama, wakificha aibu, wakadhaba, wamesema urongo huo, wakasema uongo, muhikati barakatu baihima, zitafutwa baraka ya biashara yao. Walmahku bil baraka fi dunia wal akhira, lakini bei ile uliofanya, mali yako ni halali, lakini baraka utaikosa. Na hatujui dharba atakao kupigia Allah na aliyosema mtume ni ipi. Wallahu aalam, salamu alaykum. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.